Mbunge wa Sirisia John Waluke anatarajiwa kuhukumiwa adhuhuri hii katika mahakama za Milimani baada ya kupatikana na hatia katika kesi ya ufisadi wiki iliyopita. Waluke ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Erad pamoja na Grace Okungu alipatikana na hatia ya kuipora halmashauri ya nafaka nchini NCPB shilingi milioni 297 kupitia stakabadhi gushi za ununuzi wa mahindi. Wawili hao huenda wakahukumiwa kifungo, faini au vyote, hali ambayo huenda ikatatiza nafasi ya Waluke kama mbunge wa Sirisia endapo watafungwa kwa zaidi ya miezi 6. Hata hivyo, wawili hao wana uhuru au kukata rufaa.